Morris. Habari kamili ni kuwa mahakama ya rufaa nchini Ufaransa imemwondolea mwanamuziki koffiolomide kosa la unyanyasaji wa kingono, lakini ikamtia hatiani kwa kuwashikilia wanawake bila hiari yao. Mahakama ilibatilisha uamuzi wa 2019 uliomkuta na hatia ubakaji wa mmoja wa wachezaji dance alipokuwa na umri wa miaka 15. Lakini alipatikana na hatia kuwanyima wanawake uhuru wao katika jumba la kifahari huko Paris kati ya mwaka 2002 na 2006. Atatumikia kifungo cha miezi 18 na kuwalipa fidia, pia atalipa faini ya dola 11,000 mpaka 36,000 kwa kila mcheza dance. Mimi kusihi tu mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Nezia Morris, asante. Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 1,500 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani dean of student wa chuo chako, na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800 11 0063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF.